Utakumbali. Kijana, kama kidogo. Uliza unajua ndio anaweza kutaka hiyo kazi ndio unasema. Achana, huyu asiye. Nani siongee naye huyu anaweza. Anauliza kama unaweza kufanya kazi ya Achana. Ukwe manager wa kunini hiyo mavi. Nini ya mavi? Hii lori. Nasema hii lori ya mavi. Niko serious. Waja jokes, ongea naye, sisi hatuwezi fanya kazi. Kama huyu anaweza kubali ni sawa. 150,000 pia huyu mimi sitaki. Hata kama ni milioni moja siwezi kubali. Ama upewe warembo. Na ya kursaiko nini? Pea warembo. Cheki. Na ya kursaiko nini? Warembo. Ngea na warembo huko. Na ya kursaiko nini? Kursaiko nini? Chishu. Kazi. Nani kuulize swali. Umakosa kazi ya kufanya ndio tupaye kazi ya kunini mafi, kufagia mafi. Kursaiko. Chishu. Na chishu kisha tumika. Yeah. Kura recycle vizuri. Sasa siwendo chukua zile zinye ziko kwa choo. Brother, hebu tuende achane na huu mjinga. Kwa tunaenda. Kwa choo ni content la kuuzia. Mimi sitaki kuniuzia. Labda uzie kijana kama ama mtu anduti. Wewe unaweza kubali? Eh? Unaweza kubali kufanya kazi ya mafi? Pelekea watu wa UDA. Ama ulize hawa. Unajua pia hawa wanaweza kujua, wanaweza kubali. Ulize hawa pia. Tutakaa wapi? Eh? Tutakaa wapi? Unakaa kitako, yaani unataka ukawa. Tunakaa kwa na matasa hapa chini. Angalia huyu. Hebu tuende. Huyu jamaa anatuwestia time. Tunakuwa tunasema bwana. Wewe panda.